Of tribes, not as a weakness, but as a strength. It means making sure that economic growth reaches everyone and not just a few at the top. That it's broadly shared across regions. I'm squared. And that first night, when I had a sense of who I was and maybe what I might be. And because of all the extraordinary work that so many... I want to make it clear that I'm very much touched by his visitation, our former president of the USA today. In fact, we are expecting his arrival and indeed he has confirmed that he is our son. We are very much proud by this. I was expecting him to mention about the issues of education and the issues that are pertaining to the development of the youth, of which he has really touched something concerning the education and the future and transformation of our coming generation. I'm very much happy and very much proud to receive him today. We wish him all the best. Na amenifurahisha akisema kama anaweza kuza kama vijana kipawa, na nimeona pia uwanja kijengwa pale ya vijana kukuza talanta zao, na pia nimefurahia akisema kama vijana wadogo si ya peke yake, lakini Kenya na Afrika nzima kuwa pamoja na mambo kama hayo, na akasema kwamba kuna uwezo huo wa kufanya hivyo. So mimi nashukuru kwa kuja kwake, azidi kuja, namkaribisha. Barack Obama kwa siku ya leo. Kitu naweza omba serikali yetu ya county ya Kisumu. Sio sea peke yake. Kenya ni kubwa, hata hapa Kisumu tunaweza taka hiyo kitu yenye Obama alimeenda kufungua hapo. Sea hata Kisumu pia walete na makaunti zingine.